Mstahiki Governor, Mabaria, salamu alaikum. Mimi naitwa Mheshimiwa Ali Mbogo, mjumbe wa hapa Kisauni. Yule alichukua mahali ya governor alipopanda juu. Sina namna hiyo. Ndugu zangu Mabaria, nataka niwe mkweli kwenu. Sisi kama wajumbe wa Pwani ambao tuko wajumbe 27, sisi tumeamua kwa sauti moja, hatutakubali bandari ibinafsishwe. Hilo nataka mlijue. Haya maneno niliyazungumza tukiwa na kiongozi Boflon, nimemwona hapa tukiwa pale bridge katika mkutano, na nikamwambia nitakuwa wa kwanza kuliripua ili bomu, na liliripua pale tukiwa Mtopanga. Lakini aliyofuata baadaye ilikuwa ni vitisho kutoka ofisi za juu. Kwa nini nimeliongelea swala hili? Na wanaotumiwa, jambo la kutusikitisha ni sisi wa Pwani wenyewe. Sisi kwa sisi ndo tunatumiwa kutugawanya. Hakuna mtu wa kando atatumiwa isipokuwa wewe Mpwani mwenyewe. Nitatumiwa mimi Mbogo nimpige governor vita, atatumiwa governor ampige Mishi vita, utatumiwa wewe Baharia utupige sisi vita viongozi. Kama yale tuliyoona Wapwani wanakuja paka ndani ya bunge. Wapwani vijana wanakuja paka ofisi ya Abdul Somad kuja kuweka mabango ati sisi tunapinga blue economy, tunapinga mabaharia wasipate kazi. Nani atapinga baharia asipate kazi? Nani? Mimi mwenyewe nikiwa chuo kikuu nilikuwa ni baharia. Nilikuwa nikigonga gonga Aiduni pale chini. Nakumbuka mnakumbuka ile meli inaitwa Aiduni. Nimefanya na mabaharia. Ndugu yangu mkubwa anaitwa Sudi ni baharia, yuko pale Seko na Kinduka huyo, namuona hapa kiongea. Tumekuwa na mabaharia kina Ali Santana pale Kongoya, kina Otenga pale Kongoya, kina Maremu Telengo. Wengi. Kina Mohamed Mopeza pale Kisauni. Hawa wote ni mabaharia wa zamani, na leo ukiwaona hali zao inasikitisha. Japokuwa mimi naamini baharia ana roho saba kama paka. Baharia does not give up. Na mkono ule msemo ule mnasema see never and one day too. Hiyo msemo iko. Na hiyo mimi naambia ni kama mvuvi. Mvuvi atakwenda Pwani arudi na samaki mmoja, lakini will never give up. Tomorrow anabeba kikapo na rudi tena baharini. Anarudi na tani moja siku hiyo. Na hiyo ndio nyinyi mabaharia. Sisi tumesimama kidete. We are not fighting and we are supporting fully the blue economy. But blue economy na privatization of the port ni kama usiku na mchana. Ni kama usiku na mchana. Na tusikorogwe tukaambiwa ati blue economy it will create employment, ati sijui tukiprivatize port italeta mabaharia katika kupata kazi. Mabaharia wako zaidi ya 1700 hapa. MSC imekuwa kuanzia 1988 as a major shareholder of Kenya National Shipping Line. Mbona haijaajiri mabaharia? Mbona haijaajiri mabaharia? Itakuwaje leo ati tukupe poti yetu ndio tuajirie? Nataka niwapatie mfano. Tulikuwa na shirika la serikali likiitwa Telkom. Nalikumbuka Kenya Post and Telecommunication, Telkom. Tulibinafsisha, tukaiua, tukatengeza Safaricom. How many people were employed by Telkom then and how many are employed by Safaricom today? Ni usiku na mchana. Leo Safaricom imeposti bilioni 63 kama faida, lakini kwa watu binafsi. Ingekuwa Telkom leo iko, ilikuwa imeajiri millions of Kenyans wakifanya kazi kuanzia hapa mpaka bara. Leo tumekuja na mfumo mwingine. Kenya Airways ambayo inafilisika inaposti, imeposti juzi loss ya 7.6 billion ati tuipatie Kenya Airports Authority Iran. Jamani. And then zao merudi hapa wanatuambia Kenya National Shipping Line ati ni parastatal. Ndugu yangu, nataka nikuambie wewe baharia, ukitaka kujua parastatal ya serikali, gari yake iko na namba ya blue, registration number. Hiyo tu nakupatia. Na ikiwa ni kitu cha serikali itakuwa na Government of Kenya. Ikiwa ni account itaona gari ya Joe imeandikwa account government CG. Lakini Kenya National Shipping Line, serikali ya Kenya ina vijishare kidogo. They have no control of what is happening in Kenya National Shipping Line and they cannot control it. And this is exactly what happened with the refinery.
It is called Kenya Petroleum Refineries Limited. Mimi mwenyewe nikiwa engineer mmoja wa pale, but the government had no say in the running of the refinery. And where is it today? Where is it? Down the drain. Down the drain. Na tukifungua hii, wazungu wanasema, give them an inch and they'll take what? A yard. Wapatie inchi moja, watachukua yard nzima. Tukianza hapo, watakwenda Shimoni. Watakwenda Lamu ile inakuja. Na mwisho tutabakia hatuna chochote. Tutawapatia berth number 21 and 22. Tomorrow they'll demand the entire port. Hatuna kahawa wazee. Wapwani hatuna kahawa. Wapwani hatuna byrethram. Wapwani hatuna chai. Kahawa yetu ni bahari peke yake. That is our lifeline, ndugu zangu. And we cannot be taken for granted. They should know. Sisi lifeline yetu ni hii bahari hapa. Na hatutakubali kuona yale wanaotaka kuyafanya. Sisi tumesimama kidete kama Coast Parliamentary Group na tukapetition parliament na hiyo department hiyo pia parliamentary select committee ya transport, tukawaambia tunataka kama ni public participation ifanywe ndani ya Mombasa hii na Lamu na Shimoni, watu watoe maoni kama watakubali hiyo poti kuwe privatized au namna gani. Nyinyi mliulizwa? Kuna mmoja aliulizwa hapa anekea mkono juu. Kwa hivyo sisi kama wapwani tumekubali kusimama kidete kuhakikisha tumetetea maslahi haya. Hiyo maneno inaendelea pale ukisikia MSC, the amount of business they do with the port is 10%. 10. Kuna ile nyingine inaitwa Maersk. Maersk wanafanya 50% of the port business here in Mombasa. Mbona hawakupatiwa wao? Mbona wanapatiwa MSC? Why should there be preferential treatment? Huyo analeta 10% ya biashara, umuangalia yeye umpatie. Yule anakuletea 50%, unamwacha. Hatutakubali namna hii. Alafu wanaendelea wanasema tupatie sisi. At the moment the port makes 3 billion net profit from berth number 21 and 22. 9 billion. Hawa jamaa wanakuja wanasema sijui walipe bilioni 2. Ati utupatie, lakini tutakuwa kila mwaka tunakulipa bilioni 2. Hajafanyi kazi yoyote, bilioni 7 imeingia ndani. Ndugu zangu, huu ni wizi wa mchana. Huu ni wizi wa mchana, tunaibiwa wapwani. Na tunatumiwa sisi wenyewe kujigawanya na kuwapa watu fursa ya kutumaliza. But mimi nawaambia, governor amepigana na vita vikubwa sana. And I only support him. He stood firm. Kuanzia walivyotaka kuibinafsisha wakati wa nyuma, and he stood firm as one leader who fought so hard for this port. Na governor, usichoke. Usichoke. Hii ni thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu, utakwenda kuiona kesho kutetea hawa jamaa. Na sisi tutakuunga mkono governor, tukiwa tunasimama katika njia ya sawa kutetea hawa ndugu zetu maskini. We will be with you to the end. We will be with you. But kumalizia, nataka ni mchallenge governor kidogo. Wajua governor pia yuko na mfuko mkubwa. Anaweza kutuonesha mfano. Komora na kuona hapo. Eh? Governor anaweza kununua hata kama ni meli ndogo ya fishing, ikaanza na kutupatia watu vijana wetu. Anaweza kununua kijibaji kimoja cha kubeba mafuta, because that is my speciality. Baji moja kama zile zinafanywa na Alpha K, eh, na wale kina wanaitwa nini wale, marine sijui nini wale, African Marine Alba, kama ile kadogo tu katani 50 tani 100, mabaria 20 utapata kazi bwana governor. That is an opportunity that we can use to create employment for these people. Kabla tuanze kupigana na wale watununulie jogoo, waturegeshe arambe, but governor, katika ile bilioni 13, angalia utenge kidogo tusaidie wa ndugu zetu. Tukianza moja, I can assure you, you will buy the second one, you will buy the third one, and we will create serious employment in this county. Because tukijenga tukiwa na meli yetu, what will follow, it will be a fish industry in this town. Ambo ita create employment offshore. Onshore tutakuwa na meli, na offshore tukue na meli na vijana wakifanya packing ya samaki kama ilivyokuwa ikifanyika wananchi marine. Au mnasahau wananchi marine, ndugu zangu? Sinakumbuka wengi tukipiga wananchi pale samaki wakija pale kwa kina Arif pale. Eh, sina mna hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi sitaki kuwa mwingi wa maneno. Mimi langu ni kuwashukuru na nawaomba muwe na imani na hii leadership ambayo iko hapa. Hapa mumeona wabunge wa Lamu, mumeona kutoka Mombasa, na wabunge wengine wamesafiri safiri, lakini wote katika grupu yetu ya WhatsApp wanasema wako na sisi. Sawa sawa.
Na kwa kumalizia mheshimiwa governor, hawa ndugu zangu ukiwaangalia hali zao na Ramadhani hii ni hali nzito sana. Au ni urongo jamani? Ni hali nzito sana. Hawa jamaa wanatazamia wengine leo wamekosa kwenda poti kugonga gonga. Si ndo kazi zetu hizo? Wengi wamekosa leo kwenda wachi kulinda zile meli pale chini. Ni urongo ukweli? Kwa hivyo bwana governor, sisi tuko wabunge wa nane. Mimi natoa zangu 1040 ziende kwa hawa jamaa. Na nini wengine mtatoa kidogo ziwapatie hao. Haya, ndugu yangu Alimbogo. Tena noti mpya mpya. Haya. Nina imani. Haya. Nina imani.